Viewers, wherever you are, watazamaji popote mlipo, we welcome you in this wonderful moment. Na walika kwa wakati ulio bora. Under Kingdom series, chini ya mfululizo wa mafundisho ya kiufalme. But this time, lakini kwa wakati huu, I would like to speak about choosing God above all things. Ningelipenda kuleta somo hili, kumchagua Mungu zaidi ya vitu vyote. Choosing God above all things. Kumchagua Mungu zaidi ya vitu vyote. Number one, jambo la kwanza, this world is full of choices. Katika ulimwengu huu kuna uamuzi ama chaguo nyingi mno. And God has given human beings to choose by themselves. Lakini Mungu amekupa hiari ya wewe kufanya uamuzi ama kuchagua unachotaka. God will not choose for you. Mungu hatakuchagulia. But you have the chance to make the choices. Lakini una fursa ya kufanya chaguo. God has not put a boundary in your choices. Mungu hajaweka mipaka kwa chaguo lako. But He leaves for you to choose. Lakini hakuweka huru wewe ufanye uamuzi ama uchague. Point number one. Hoja ya kwanza. In choosing God above all things. Hoja ya kwanza kumchagua Mungu juu ya vitu vyote. Is choose God and make a boundary. Ni kuchagua Mungu zaidi ya mipaka yako. Choose Him and make a boundary. Kumchagua zaidi ya mipaka. In the book of Joshua chapter 24, kitabu cha Yoshua 24 in verses 15, na mstari wa 15, the Bible says like this. Biblia yasema hivi, and if it seems evil unto you to serve the Lord, na kama basi sio bora nyinyi kumtumikia Mungu, choose you this day whom you will serve. Chagueni leo hii mtakayemtumikia. Whether the God which your father served that were on the other side of the flood, kama ni miungu ambao mababu zenyu walitumikia ng'ambo ya mto, or the gods of the Amorites, ama miungu ya Waamori, in whose land you have dwelt, ambao katika nchi yao mwadumu. But as for me and my house will serve the Lord. Lakini mie na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Joshua gathered the people of Israel. Yoshua akawakusanya wana wa Israeli. And he told them to choose between two things. Akawaambia kwamba wachague kati ya mambo mawili. Either they serve God or they serve other gods. Aidha wamtumikie Mungu ama miungu mingine. My brother and my sister, ndugu na dada yangu, Christianity is about making a choice. Ukristo ni hali ya kufanya uamuzi. If you are a Christian, wewe kama ni Mkristo, make a choice. Fanya uamuzi. Be a Christian. Kuwe Mkristo. There is no room for double dealing. Hakuna nafasi ya kuwa katikati ama huku na kule. God does not allow double dealing. Mungu haruhusu kuwa huku na kule. You are a Christian or not a Christian. Aidha wewe ni Mkristo au sio Mkristo. And you better make a better choice. Na ni vyema ufanye uamuzi wa busara. Let people see the boundary. Watu waone ile mipaka. Let people see that you are saved. Watu waone ya kwamba umeokoka. We are tired of Christians going in between. Tumechoshwa na Wakristo ambao wanakuwa katikati. We want to see men and women who are called Christians, who are walking in the will of God. Nataka kuwaona wanaume kwa wanaume ambao waitwa Kristo wanaotembea katika makusudi maalum yake Mungu. We want to see men and women who are called Christians, who have made a choice to be Christians. Nataka kuwaona wanaume kwa wanawake ambao wamefanya uamuzi wa kuwa Wakristo. My brother and my sister, make a choice. Ndugu dada yangu, fanya uamuzi. The time to shame Christianity is over. Wakati wa kutetea na Ukristo umekwisha. We want men and women walking in the image of God and the likeness of God. Nataka watu ambao wanatembea kwenye sura na mfano wake Mungu. Joshua said like this. Yoshua yasema hivi. For me and my house, mie na nyumba yangu, we are making a boundary. naweka mpaka. For me and my house, mie na nyumba yangu, we are making a choice. wafanya uamuzi That we shall serve Jehovah God. kwamba tutamtumikia Yehova Mungu. And Him only shall we serve. Na yeye peke yake ndiye tutakayemtumikia. My brother, you better make a boundary. Ndugu dada yangu, ni vyema ufanye, weke mpaka. Let people
people know whom you are serving. Watu wafahamu dhahiri ya kwamba mtumikia Let nani. people know that you are serving Jehovah God and no other God. Watu wafahamu vyema ya kwamba wamtumikia Yehova Mungu na sio miungu mingine. The time to make a better choice is now. Wakati wa kufanya uamuzi wa busara na ulio bora ni The sasa. time to make a better choice is now. Wakati wa kufanya uamuzi bora ni sasa. The Bible says in the book of Revelation, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, you either be hot or you either be cold. aidha uwe baridi ama uwe moto. My brother, don't be in between. Ndugu yangu, usiwe katikati ama kuwa vuguvugu. We are tired of seeing Christians being in between. Tumechoshwa na Wakristo ambao wanakuwa katikati au vuguvugu. But we want Christians who are going to put God first Tunataka Wakristo ambao watamweka Mungu kwanza and making proper decisions. na wafanye uamuzi ulio bora. Number 2, Hoja ya pili, choose God for all in the world cannot satisfy you. hebu mchague Mungu kwa zaidi kando na jinsi ulimwengu unaweza kutosheleza. Choose God for all in the world cannot satisfy you. Mchague Mungu, maana vyote vya ulimwengu haviwezi kutosheleza. Nothing in this world can satisfy human Hakuna being. chochote katika ulimwengu huu utaweza kutosheleza. Human being shall be in lack and shall be in want every day. Utakuwa na upungufu hapa na pale daima, dawama ama kila siku. There is no satisfaction in the things of this world. Hakuna kutosheka katika mambo ya ulimwengu huu. And therefore, you better make a better choice. Basi ni vyema ufanye uamuzi ule wa busara. Hallelujah. Haleluya. There are people who think, let me marry one wife, they don't get justified. Wengine wadhania ya kwamba wakioa zaidi ya mke mmoja watatosheka. And other people have gone for the second wife, and then they find themselves going for the third wife and the fourth wife and so on. Wakaenda basi wakamchukua mke wa pili, baadaye wakaona hajatosheka, akaenda kwa watatu na wanne. Because the world is full of dissatisfaction. Maana katika ulimwengu kuna kutotosheka kwingi mno. Somebody puts up a home, he's not satisfied with his home. Utaijenga nyumba iliyo nzuri, kasri, lakini aona ya kwamba hajatosheka nayo bado. There are people who are doing business, they think they are not doing a better business. Wengine wafanya biashara waona ya kwamba biashara ile wanayoifanya haiwatoshelezi. Those who are not married, they think when they get married, they shall be satisfied. Wale ambao wajoa wadhani ya kwamba wakioa ama wakiolewa watatosheka. And those who are married, they are so sorry, they think they make a wrong choice. Waliofanya uamuzi wa kuwa wanasikitika, waona ya kwamba ni kana kwamba walifanya uamuzi usiofaa. And those who are looking for money, they look for money every day. And every day they say they don't have the money. Even those who have the money, they say they're not having the money. Na walio na mapesa mengi wasema ya kwamba bado wanataka kutafuta za ziada, maana haziwatoshelezi. Na wale ambao wana pesa wanataka tu kutafuta. Because nothing on this earth will satisfy you except God himself is the one who can satisfy your Maana heart. katika ulimwengu huu hamna chochote kitakachokutosheleza, ila ni Mungu peke yake tu ndiye anaweza kutosheleza. In the book of Ecclesiastes chapter 5 Kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 and verses 10. ule mstari ni wa 10. Ecclesiastes chapter 5 verses 10. Mhubiri mlango wa 5 mstari ni wa 10. The Bible says like this. Biblia yasema hivi: He that loveth silver yeye apendaye fedha shall not be satisfied with silver, hatatosheka na fedha, nor he that loveth abundance with the increase. ama yeye apendaye utele hatatosheka. The Bible says like this. Biblia yasema hivi. And this was written by Solomon, Haya yaliandikwa na mfalme Suleimani, one of the billionaires of this earth. yeye ambaye alikuwa ni bora sana katika ulimwengu huu. The Bible says like this. Biblia yasema hivi: Nobody shall be a billionaire like Solomon. hakuna yeyote ambaye atakuwa bilionea kama Suleimani. Solomon had all the money that somebody is looking for. Suleimani alikuwa na pesa zote ambazo mtu atastahili kuwa nazo. Solomon had all the wives that somebody cannot be able to have. Suleimani alikuwa na wake wengi na masuria wengi ambao mna mtu yeyote ambaye amewahi kuwa nao. But here is Solomon writing like this, Lakini Suleimani anakili haya, that he that loveth money shall not be satisfied with that money, sema yeye apendaye pesa atatosheka na zile pesa, nor he that loveth abundance shall not be satisfied with the increase. ama yeye apendaye utele hatatosheka na kuzidishwa makutezeka. This is vanity. Yote ni utupu ama ni bure. So
Solomon is saying like this, Suleimani yosema hivi, even those who have silver, hata walio na fedha they shall not be satisfied with the silver. hawatatosheka na fedha, They still need it every day. wangali wanahitaji zaidi na zaidi. My brother and my sister, Ndugu dada yangu, there is no day you shall have the money you want. hamna siku ambao utapata fedha ambazo unazistahili. Every day you shall not be satisfied with the money you have. Kila siku hautatosheka na pesa ulizona. Those who have silver, they will still look for silver until they die. Walio na fedha wanazidi kutafuta fedha, hatimaye wanakufa. Because even silver does not satisfy. It is only God who satisfies. Maana fedha nazo zitoshelezi, ni Mungu peke yake ndiye anayetosheleza. And he said, even those who love abundance, even with the increase, they will never be satisfied. Asema ya kwamba watu wanaopenda utele na katika kuongezeka kwao hawatatosheka kamwe. That is why people try so many things to get certification to be satisfied, but they are not able to be satisfied. Maana watu wanajaribu huku na kule ili waweze kutosheka, lakini hawatosheki kamwe. Even the Western countries, they look for fun so that they can be satisfied, but they cannot be satisfied. Hata mataifa yaliyosawi kiuchumi na kimaendeleo kama zile za bara, zile za ng'ambo, wanatafuta kutosheka, lakini hawatosheki. He that has one vehicle, he feels he should have two vehicles. Yena gari moja ataka kuwa na mbili. And he that has a Toyota, he feels he need a better vehicle, a Nissan, or he need a Prado, and so on. Aliyena Toyota anataka awe na Prado, na yule aliyena Prado ataka kuwa na zaidi. And he that had a big house, he travel, he sees another home, he say, my, I wish I had a better home like this one. Na aliyena nyumba ya kasri ama nyumba iliyokubwa mno, anatazama nyumba nyingine na asema, ningetamani kuwa na bora kama hii. All under the earth or under the sun, under the sun is vanity. Vitu vyote chini ya jua ni bure bilashi. It is only God that can satisfy your heart. Ni Mungu na ni Mungu peke yake ndiye aweza kutosheleza moyo wako. It's only God who can satisfy you. Ni Mungu peke yake aweza kutosheleza. It's only God who can satisfy you. Peke yake aweza kutosheleza. Hallelujah. Hallelujah. Number 3. Hoja ya tatu. Choose God. Mchague Mungu To save your soul. ili aokoe nafsi yako. Choose God to save your soul. Mchague Mungu aokoe nafsi yako. In the book of Matthew chapter 16 verses 26. Mathayo mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 26. Matthew 16 verses 26. Mathayo 16 mstari wa 26. The Bible says like this. Biblia yasema hivi, For what is a man profited if he shall gain the whole world and lose his own soul? Je, itamfaidi nini mtu kuupata ulimwengu mzima kisha aipoteze nafsi yake? What shall a man gain in exchange for his soul? Mwanadamu atafaidika nini kubadilisha nafsi yake? My brother and my sister, Ndugu dada yangu, there is nothing you can get from this world in exchange of your soul. hamna chochote ambacho utaweza kuupata katika ulimwengu huu badala ya kuokoa nafsi yako. I am saying again, there is nothing you can get of this world in exchange of your soul. Hakuna chochote ambacho unaweza kupata katika ulimwengu huu kubadilisha nacho nafsi yako. You cannot compare the life to come with whatever that is on this earth. Huwezi kulinganisha uzima ujao na maisha haya ya sasa. My brother, ndugu yangu and my sister, na dada yangu, don't be disturbed with the things of this world. sije ukasumbuliwa na mambo ya ulimwengu huu. Be satisfied with what God has given you and look and put God first. Tosheka na kila ambacho Mungu amekupatia, kisha mweke Mungu mbele. Hallelujah. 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 Because manake you cannot exchange the things of this world with the life to come. huwezi kubadilisha vitu vya ulimwengu huu na maisha yajayo. Don't compare the pleasures of this earth with the life to come.
Usilinganisha hazina za ulimwengu huu na uzima ujao. The Bible says like this. Biblia yasema hivi, We are looking forward to the eternity to come. sote tutazamia uzima ujao wa milele, Where we shall walk on the street of gold. mahali ambapo tutatembea kwa barabara ya dhahabu. We shall live forever, forever, forever and forever. Mahali ambapo tutaishi milele na milele na milele abadan. We shall be in heaven where there is no cold, no enemy, nothing. It is full of life. Tutakuwa mbinguni milele, mahali ambapo kuna furaha tele, hakuna magonjwa na mambo kama yale. When you look in the dictionary, the word heaven means a place of great joy. Ukitazama kwenye kamusi yako Biblia ya zamani, kamusi yasema kwamba mbinguni ni mahali pa furaha tele. That heaven is a place of great joy. Ya kwamba mbinguni ni mahali pa furaha tele. My brother, you cannot exchange the life of this world with the life to come. Ndugu yangu, huwezi kubadilisha uzima huu wa sasa na uzima ujao. There is a life that is coming. Kuna uzima unaokuja. There is an eternal life for you. Kuna uzima wa milele kwa ajili yako. There is great joy for you. Kuna furaha kuu kwa ajili yako. There is heaven for you. Kuna mbingu kwa ajili yako. Forget about Mumias. Sahau kuhusu Mumias. Forget about the ladies of Mumias. Sahau mabinti wa Mumiasi. Forget about the people you meet and all the testing you're going through. Hebu sahau mambo yote ambayo umepitia na changamoto zote zile. And make a choice. Na ufanye uamuzi. For the sake of your soul. Kwa ajili ya nafsi yako. Choose God. Mchague Mungu. Choose God. Mchague Mungu. Choose God. Mchague Mungu. Hallelujah. Hallelujah. My brother and my sister, ndugu dada yangu, whether you are staying in one room house and you are eating ugali and omena, have the peace of the Lord. hata kama waishi kwa chumba kidogo alafu wala sima kwa dagaa, shukuru Mungu. Whether you are only riding on a bicycle, you don't have anything, you are walking and so on, thank the Lord, be satisfied. Kama waendesha baiskeli, watembea kwa miguu, una uzima, mshukuru Mungu kwa kila hali. I don't care how your home is looking like. Sijali jinsi kwa nyumbani kulivyo, because you have a better home in future. maana tuna maskani ya kudumu. I don't care the business you are doing. Sijali biashara unaifanya sasa hivi, whether it is a small business, a big business, iwe ni biashara kubwa ama ndogo, because there is a great joy ahead of you. maana kuna furaha kuu mbele zako. Don't compare the things of this world. Ulinganisha vitu vya ulimwengu huu. I say you cannot compare. Nasema huwezi linganisha kamwe vitu vya ulimwengu huu na maisha yajayo. Hallelujah. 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 But the Bible says in the book of Galatians chapter 5 in verses 21. Na Biblia yasema kwenye kitabu cha Galatia mlango wa 5 mstari wa 21. There is a number of things the Bible have listed from verses 19 concerning what is known as the works of the flesh. Kuna vitu ambavyo Biblia imenakili, orodha ambayo Biblia inanakili kuhusu matendo ya mwili. The things that make people exchange their life, because the thing that make people exchange their life with their soul. Vitu ambavyo wasababisha watu kuvibadilisha na nafsi yao. In verses 21, ule mstari wa 21. if I can leave other verses, kama ningeacha naweza hata zile sura mstari mingine. Biblia yasema hivi, envyings, these are the works of the flesh. hivi vitu vyote ambavyo Biblia yataja kama matendo, murders, kuua, uaji, drunkenness, ulevi, and I specifically na haswa I've read verse 21, atilia mkazo ule mstari wa 21, which also lists drunkenness as the works of the flesh. ambayo iliandikwa kama matendo ya mwili. Drunkenness, ulevi, drunkenness, ulevi. Why am I talking about drunkenness? Mbona nazungumzia kuhusu ulevi? Because we have people who are calling themselves Christians, and then they drink and they say drinking is not bad.
today I want you to know from the scripture that the Bible lists drunkenness as works of the flesh. Manake kuna watu ambao wajiita wa Kristo na wanalewa na wanasema ya kwamba mna shida. Ningependa niwaambie leo ya kwamba ulevi yanakiliwa kama matendo ya mwili. The Bible is clear. Biblia iko dhahiri shairi wazi mno. It says don't drink. Yasema usilewe. Drunkenness is works of the flesh. Ulevi ni matendo ya mwili. And we have other churches where they open door for drinking. I don't know which Bible you are reading from, but the Bible that I'm reading from is the book of Galatians chapter 5 verses 21. Na kuna makanisa mengine ambayo wanaruhusu watu kunywa kidogo. Sisi wanasoma kutoka kwa Biblia gani, lakini Biblia ambayo naisoma kwenye kitabu cha Galatia mlango wa 5 mstari wa 21, Biblia yataja ulevi kama matendo ya mwili. You see, drunkards are the one in the choir. People who drink, they are the one in the church choir. They call it church choir, and they have allowed drunkard to be in the church choir. That is wrong. That is not the Bible. Unashangaa hawa ni walevi ambao tena wako kwenye kikundi cha kuimba, wanajiita ni kwamba ni kwaya ya kanisa. Hiyo basi ni matendo ya mwili na ni vibaya. There is nothing like drinking small, drinking big, drinking moderate. All drinking is drinking. Hakuna ulevi wa chini, ulevi wa kadri na ulevi zaidi. Ulevi wote ni ulevi. And the Bible says like this. Biblia yasema hivi in verses 21, ule mstari wa 21, drunkenness, ulevi, and such a like, of which I tell you before, as I have told you past. Na matendo mengine kama yale ambayo nawaambia ni mapema kama alivyotangulia kuwaambia, that they which do such things, ya kwamba watendayo mambo kama hayo, shall not inherit the kingdom of God. Hawataurithi ufalme wa mbinguni. And drinking is included. Na ulevi imenakiliwa pale. There is no room for drinking in Christianity. Ulevi umeorodeshwa pale na ulevi uruhusiwi kwenye masuala ya Bible is very clear. Biblia iko wazi zaidi. Those who do such things, watendao mambo kama yale, Paul said, I tell you before time. Paulo yuwasema nawaambieni mapema, they shall not inherit the kingdom of God. Hawataurithi ufalme wa Mungu. My brother and my sister, ndugu dada yangu, heaven is not Kenya. Mbingu si Kenya. Heaven is not Uganda. Mbinguni si Uganda. Heaven is heaven. Mbinguni ni mbinguni. And heaven has a cost to make. Na mbinguni ina gharama ya kulipia. It belongs to God. Na mbinguni na mwenyewe ambaye ni Mungu. It has the condition. Ina masharti yake. You must be ready for the condition. Lazima uwe tayari kwa yale masharti. I say you must be ready for the condition. Lazima uwe tayari kwa yale masharti. Hallelujah. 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 Number 4. Hoja ya 4. Put your love to God more than anything else. Mpende Mungu zaidi ya chochote unachopenda. Love God more than anything else. Mpende Mungu zaidi ya kila kitu. Put God first. Mweke Mungu mwanzo ama mbele. Other things can follow. Alafu vingine vinaweza kufuatilia. Let your love towards God be 100%. Acha upendo wako kwa Mungu uwe 100%. Matthew chapter 10 verses 37. Mathayo mlango wa 10 mstari wa 37. The Bible says like this. Biblia inasema hivi. He that loveth father or mother more than me is not worthy of me. Mathayo 10 mstari wa 37. Biblia inasema kwamba asempenda baba zaidi yangu basi hastahili. And he that loveth the son or the daughter more than me is not worthy of me. Qur'ani yatangulia kusema hivi, ampendaye baba yake zaidi yangu anastahili. Yeye apendaye mwana wa kiume wa kike zaidi yangu anastahili. So Jesus was saying, Yesu alikuwa yuwasema, love me first. Penda Mungu kwanza. Your mother later. Mama yako baadaye. Your wife later. Mke wako baadaye. Your husband later. Mtangulize Mungu ama mweke Mungu mbele.
put him first. Mweke wa kwanza. It's time for prayer, you pray. Ni wakati wa kuomba, omba. Don't sleep without praying. Put God first. Usilale kabla hujaomba, mweke Mungu mbele. You are living in the morning, pray. Unaishi popote, omba. You are going for a journey, pray. Unaenda safarini, omba. You are going for a business, pray. Unaenda kwa biashara, omba. If people want to drag you to sin, say no to sin. Kama watu wanataka kupeleka kwa dhambi, sema la hasha kwa dhambi. Put God first. Mtangulize Mungu. Put God first. Weke Mungu kwanza mbele. There are people in this Kenya or in this world, not even just in Kenya. There are some people, before they give you a job, they want to spoil you fast. There are some bosses. If there is anybody who has told you like that, come to me. I will pray for you. I will pray for you to remove that boss from that office. Kuna mabosi wengine ambao kabla wa kuajiri kazi ama kurugenzi fulani wanataka kwanza kutumia vibaya ndipo basi wa kuajiri. Kama kuna bosi yote ama mkurugenzi yote ambaye amekwambia vile, njoo tuombe nawe, huyo mtu ataondolewa kazi. I will pray with you. Nitaomba nawe Because I have the authority. maana nina mamlaka. I am a representative of the kingdom of God. Mimi ni mwakilishi wa ufalme wa Mungu. I am an ambassador. Mimi ni balozi. I have an office in authority. Nina afisi, nina mamlaka. My Father is the God of justice. Baba yangu ni Mungu wa haki. And justice must be done to everybody. Haki lazima itendeke kwa wote. Somebody say amen. Tuseme amen. Somebody say amen. Tuseme amen. Is it number 5? Number 5. Hoja ya 5. Love does not look back. Upendo hautazami nyuma. When you are a Christian, Ikiwa wewe ni Mkristo, you are in a journey of heaven. uko kwa safari ya kwenda mbinguni. Don't look back. Usitazame nyuma. Don't look back at the sin you are doing some time back. Usitazame kwa dhambi ambazo ulitenda kule mwanzo. Say no to every sin. Sema la hasha kwa kila dhambi. Hallelujah. Hallelujah. Don't look back Usitazame nyuma. at your former life, Maisha yako yaliyopita, at the life you led. maisha uliyoishi. Don't look back. Usitazame nyuma. It doesn't matter the testing. Haijalishi However hard the testing, hata kama ule mjaraba ni mzito kiasi gani, however tough the going is. hata kama mambo ni magumu kiasi gani. The Bible says, Biblia yasema when things become tough, mambo yakiwa magumu zaidi. this is the saying that people say like this: when things come tough, the tough keep on going. Watu husema ya kwamba mambo yakiwa magumu zaidi, wale wagumu wanazidi kusonga mbele. So don't look back. Usitazame nyuma. Focus on God. Hebu kuwa na mtazamo kwa Mungu. Focus on Jesus. Mtazame Yesu. Luke chapter 9 verse 62. Luka mlango wa 9 mstari wa 62. Luke chapter 9 verse 62. Luka mlango wa 9:62. The Bible says like this: Biblia sema hivi, and Jesus said unto him, Yesu akamwambia, no man having put his hand to the plow hamna yoyote ambaye ameweka mikono yake kwenye jembe la ng'ombe la kukokota and looking back alafu atazame nyuma, is fit for the kingdom of God. anastahili ufalme wa mbinguni. Looking back, Utazama nyuma. the Christians get confused on the journey to heaven because there is a time the devil tells them to look back. Na Wakristo wachanganyikiwa kwenye safari ya kwenda mbinguni, maana wakati mwingine shetani anawaambia watazame nyuma. May the Lord help you to focus on God. Hebu Mungu akusaidie kumtazama yeye Mungu. Focus on God. Mtazame Mungu. Focus on salvation. Tazama wokovu. It does not matter the company you are in. Haijalishi kampuni ulionayo. Let all people know where you are working from that you are saved. Acha watu wote wafahamu ya kwamba wewe umeokoka. Let them know you are saved. Acha wajue ya kwamba umeokoka. Let all people who are doing business with you know you are saved. Wafanyabiashara wenzako wafahamu
wafahamu ya kwamba wameokoka. Long time ago, people thought if you are saved, you cannot do business. This time, we can do business if we are saved. We do it and we succeed. Zamani watu walidhania kwamba wale ambao wameokoka hawezi kufanya biashara. Leo hii tumeokoka, tunafanya biashara na zile biashara zinanawiri. Let them know you are saved. Watu wajue ya kwamba wameokoka.